Yeah, come look at this. Nini sina na inipi stress? Can you date a broke guy? A broke, yes, as long as I go home and working. Sasa hivi kwa maisha ni nini yauna but ikupe stress hata kidogo. Hey, y'all, come look at this. Nini sina na inipi stress? Oh, nini sina na inipi stress? Yash. Auna yash. Sina yash na inipi stress. Umta nipia pressure. Walai. Ai, sindio. Bora naka chini. Bora kona sitting apareta. Thank you. That is. Okay. Do you feel nice when your fellow lady compliments you? Of course, yes. Because I love doing that. Mina pen, kama unaka poa na weni mtichana nda kuambia tu like you look good. Tuwe ni mrembo. Okay. Can you date a broke guy? A broke, yes, as long as I go hand working. Okay. Hand working. As long as anafanya kazi, anajituma, yes, I can get it. Okay. Yeah. Amazing. Mbona umdate? Nako broke? Yeah. Si ni mapenzi. Kwani mapenzi inachagua nini? Hautamcheat. You rich ama? Coffee. Would you rather cry kwa Range Rover ama smile kwa boda boda? Rather smile kwa boda boda, honestly. God damn it. Shake za ndani hizo baba. Kitu ya maana ni peace. Tuna value sana ni peace. Auta mcheza. Sasa tuseme kimbabas kimekuja pale. Actually wababas mimi na wababas is a no. Mungu niwache sasa. Bariki wengine pia. Utaniua na baraka Mungu wangu. Utanivunja na baraka. God damn it. I want you to I'm a random girl. I'm in the club having my cocktails by myself at the bar. So what is a pickup line that you would tell me that would have me like, yeah, I definitely want to go home with you all back. Okay, I can engage in a conversation with you. Hello, how are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm okay. Mm-hmm. If beauty was a motion of parliament, then your eyes had it. Well, that on a bad. Million dollar group of space, so definitely. Oh my god, I would give you my number immediately. Na tuseme for example pia kuna mtu wako hapa. Oh okay, so if I'm talking to my to my pastor. Ndio, share ghost ni sana. Sasa tunaendelea. Hapo tunikwambie. Najua uko na mister. But usijali. Ukiwa na mimi, nasita kuacha. Do you love me so deep? Been a good 7 years. I can't do this anymore. Can I go home with you? My hand, baba. My hand. Na bado. Oh. So many so me na so me. Ah yeah, okay. I'm still a student. Okay, let me put my glasses here. Okay. Nasikia unafanya entomology. The study of insects. First thing you need is an egg. Hello guys, we are back. We are back guys, we are back. Leo tuko hapa na msanii mkubwa hapa, msanii mkubwa. Then he's going to introduce himself. Habari yako? Amesema uko poa, msikia sana. Uko poa. Msanii, watu wanataka kujua wewe jina lako inakuanga nani? Amesema jina yake ni Giant wa Kenya. Unafanya nini? Tunaongea bro, dada. Siacha niongee. Bro msanii, tunasikia okay. Tunasikia. Eh? Are you single or you are dating? Amesema hapo na atajua. Tunaongea bro. Mimi wewe mwenyewe umesema uko na bibi wangapi? My friend. Okay, tulia basi. One advice for my people who wanataka wanaona maisha ni ngumu. Amesema yeye hata ona vile amevaa. Alafu bro tusifike hapo sasa tukaka. Bro, umeleleboni mbizi ujinga. Hey, lemon parangu. Okay. Nimechange from dancing my guy. Nikasema okay. Yeah. Uko na how much kwa pesa yako?
amesema sahi ana simu hata ataangalia wapi. Sasa poa sana. Uko poa? Niko poa. Kwa majina unaitwa nani? Godha Mgodhe, Stanley Deadly Deadly. Kuinama kuinuka kama gari za Meru, kuna kule paka na panya like this. Unagodha tena, ndio kudonyo ndio kudunda Stanley Deadly Deadly. Hapa kule, ndio hiyo sasa. Godha tena. Enda pole pole. Cool down. Godha tena. Sasa hivyo ndio watu wanaweza kupata kwa Instagram. TikTok, kila mahali IG, Facebook, Godha Mgodhe. Godha Mgodhe. That's a nice name. So, na leo nataka nikuulize, wife material kwako ni nani? Wife material kwangu, wife material. Tukiende tu kwa wife material kwangu, kienyeji. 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 Mbona unapenda kienyeji? Kienyeji ni sukuma, sukuma ya dhati na mayai. Oh my god. Lakini broiler. Oh, pizza, baga, mocha, wapi? Wapi? Wewe hata hindi shamba kila siku. Oh. Chama kucha kubwa. Oh. Kienyeji hivyo hivyo, sukuma na mayai na unga baga. Bas ni hivyo. Anaingia shamba na lima kati tinga tinga. Hey, hey. Siko zombo chote. Hiyo ni kali sana. Sasa nikuulize, kati ya demu mwenye anaenda kazi na mwenye ako home, nani unaweza taka mgani? Mwenye anaenda kazi ama mwenye ako home? Eh, demu nae kuwa saa demu mwenye endi kazi ni kama kutupa mbao. Utamangiwa. Mbona utamangiwa? Ah, demu lazima chape kazi, uchape kazi. Kila mtu analeta kitu yake half. Analipa rent, mimi nabai chakula. Anabai chakula, nilipe rent. Demana kazi ndugu yangu. Eh, takuwa nalisha mzigo kwa nyumba zaajo. Si mzigo, si ni demu yako kienyeji. Tumesema aje, hapana, lazima ende kazi atakiwa kienyeji. Kazi kazi, kila mtu mboka. Kazi kazi. Kazi kazi. Na kama uko na mtoto, demu ako na mtoto, unaweza taka demu ako na mtoto ama demu ana mtoto? Demu ako na mtoto na demu ana mtoto. Mwenye naweza oa? Mbona nisiwe demu ana mtoto? Mbona si mboa? Mimi naoa. Unaoa mwenye ako na mtoto? Ai. Kwa nini? Kwa nini unaoa mwenye ako na mtoto? Kwani huyo mtoto mimi hata before nimalize shule class 8. Si nilipeana mtoto hii. Si nalelewa na baba mwingine. Mbona yeye akikuja na mtoto nisile? Nitalea. Vizuri sana. Nikia, nitaitwa baby daddy na yeye ni mwita baby mami na tuite baby toto. Hivyo na mambo shava. Mambo shava. Mambo shava. Atulipeana mtoto ukimaliza class 8. Si ndio? Class 8. Class 8 nilikuwa nimemaliza nikiwa niko na mjuni. Sasa ni mkubwa form 2 ama form 1. Class 8, hey, mimi nimeshtuka hiyo. Class 8. Mambo vula hii. Mambo vula hii. At least wao ufichi. Sasa nikuulize kitu kingine. Unapenda demu amebeba ako na big nyash, big bunda ama demu tu katoto kadogo hivi akana matako kubwa kubwa? Hiki tunaangalia kwa demu ni sura na demanga. Demanga, demanga sasa ni hiyo nyash. Demanga ni hiyo nyash. Sasa ukikosa nyash na hizo ndio vitu nafaa nipige kofi nikiwa kwa bafu. Kai. Lazima tu nipige kitu ndapiga kofi mzuri nisikie pa pa pa. Hey, na kama ni mkubwa kukuliko. Hey, sasa hiyo ndio gari kubwa mzuri. Hiyo naendesha hadi nakalia nikioga. So unaweza la? Hey, napenda sana hizo mabumbu. Hey, mabumbu. Mabumbu. Napenda demanga sana mimi. Hiyo ni poa. Sasa nikuulize. Aya, unafanyanga content gani? Content nafanya ni mingi. Anything comes mimi nafanya. Unafanya? Comes. Sasa ni nani anafanyanga content yako huku kwa nini? Kwa social media content kama yako? Eh, kama yangu hakuna mwenye maweza. Hata wacha hata Kenya. Sijaona hata wali. Hata maji. Hata maji haiko. Kubeba simiti mbili ya 100 kg na meno. Simiti mbili 100 kg. 100 kg. So na meno. Hai, so hata ukinaona mimi nakuinua. Nimekuogopa. Ndio sasa. Ogopa. Godha Mgodhe. Godha Mgodhe. Muogopa. Ukiende kudunda. Ukimwona unamuogopa. Make sure una subscribe. Hey. TikTok, Facebook, YouTube unampata. Kabisa, sisi wote. Huyu ni Godha Mgodhe, mimi ni Shi. Tafuta Shi mwenyewe. Mushi mwenyewe. Shiko shiko. Agal Toto. Anaitwa Shiro. Shi. Agal Toto. Agal Toto, mtoto beautiful. Sasa smiling killing. Agal Toto na kiloga yenu anaitwa aje? Nyako Majaber, nyako Mayompo. Uwe ni Mluo? Mi ni Mjaka, half caste Mluya. I speak both. You speak both? Yeah. I love that. Waluya na Waluwa na kwanga best of my favorite. My favorite. Sasa nataka waambie watu wako kitu. Who is this guy? Wewe una adabu wewe? Una adabu lakini kijana wewe? Okay guys, nawapenda sana siku zote. Nyinyi ni watu wangu, nyinyi ni mabeshte wangu. Thank you. I love you guys. Make sure subscribe, follow and Kenda huwa. Which is your most favorite meme? Nasamanga. Wenda uoge wewe. Wenda uoge. Wache mchezo. Which is your most favorite meme? Kuna hii hapa ya DJ Shida nasemanga Mungu baba bariki wengine. Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu? Mungu niwache sasa. Bariki wengine pia utaniua na baraka Mungu wangu. Which is your most favorite meme?
tumeshangaa sana. Hii mambo gani? Tumeshangaa sana. Mambo inakuwa mara hapo ndani. Haki ya Mungu ni mambo gani? Which is your most favorite meme? Nile fulani. Why are you gay?